Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu, pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 inasawa na mwezi mmoja. 10,000 inasawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss. Bwana, Yanga bingwa tena, Yanga bingwa. Narudia tena, Yanga bingwa. Yes, nikukaribishe katika uga wa michezo na burudani. Huu ni usajili mkubwa wa msajili wa Young Africans akiwa katika operation zao za kuendelea kujiimarisha na kuifanya timu iendelee kuwa katika ubora wa hali ya juu mno. Ni katika dirisha dogo ambalo Young Africans hawataki kufanya makosa kabisa. Wanataka waitumie hii fursa kuchagua wachezaji wazuri ambao wataweza kukirejesha kikosi katika uimara mkubwa zaidi. Kumbuka kwamba msimu ulioisha au msimu wa dirisha kubwa ambao walifanya sajili zake hazikuweza kukamilika na kufanya vizuri zaidi, so wanaamua kufanya sajili zingine ambazo zitaweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kuwa bora zaidi katika masuala mazima ya usajili. Ni nani hapo mbele yako? Yes, subiri, relax kidogo, kunywa maji, nitakujuza na utamfahamu huyu mwamba. Ni mashine ya kazi. Amewahi kucheza na Pacome Zouzoua, amewahi kucheza na Yao Kwasa Tora, amecheza na Stefan Aziz Ki, lakini pia kama utakuwa unafuatilia ligi ya mabingwa barani Afrika, utakuwa ulimuona katika mechi ambao Young Africans walicheza dhidi ya MSL akiwa anacheza katika dimba la chini kabisa, yani kiungo mshambuliaji lakini kiungo mkabaji. At the same time ni Mohamed Zouglana ambaye anatoka katika klabu ya MSL baada ya kutimka huko kutokea ASEC Mimosas. Sasa klabu ya soka Young Africans inaendelea kudhibitisha ubora wake katika masuala mazima ya usajili kupitia rais wao wa heshima, rais wa virabu, lakini pia na mwenyekiti na mteule ambaye ni Engineer Al-Said, mwenye kiwango bora zaidi na mwenye uwepo mzuri zaidi katika michuano hiyo. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao ni bora zaidi, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa marais ambao wanajua kutazama na kuona wachezaji wazuri na kusajili wachezaji wazuri. Mohamed Zouglana leo katika kiwango bora katika uzi wa njano na kijani ndio imeona ina maana zaidi kwake. Sasa ilikuwa vipi? Ni kwamba mkataba wa miaka miwili kutokea pale MSL ambao walitaka kumwacha baada ya majeraha, sasa amerejea upya akiwa katika fitness nzuri na tayari Engineer Al-Said amethibitisha uwepo wake, na huyu ndiye ambaye atakuja kusaidiana na Musa Barakonte pamoja na Abduke Ogabuye katika eneo la dimba la chini. Kumbuka kwamba Young Africans wanapambana kwa hali na mali kuhakikisha kuwa msimu huu wanaweza kumshusha National Al Ahly chini na kuweza kupambania maendeleo yao na kuweza kupambania mikakati yao. So ni moja kati ya vitu ambavyo Young Africans kwao ni ndoto na wanaviwaza kila siku kuweza kuvifanikisha ili waweze kuingia moja kwa moja katika mapambano au waweze kuingia katika mwelekeo bora na mzuri wa kiwango cha wananchi. Wao wanajiita Green Yellow Army, njano na kijani, huku wakiwa wamefanikisha baada ya sajili kama vile Alan Okello, Delson Laulerio, Aurelio Mary, Aurindo ambaye ni Depu kwa kifupi chake ndo hivyo, naye pia ni striker ambaye tayari ameshasajiliwa katika kikosi cha soka Young Africans, huku wakiwa wanaendelea kufanikisha sajili nyingine tena kama hii ya mwanaume mwenye milaba minne, kijana mwenye nguvu mno miguuni, lakini pia pressing zake ni za maana zaidi, mwana Mohamed Zouglana kutoka kule Ivory Coast. Kama ambavyo unajua wachezaji kutoka Ivory Coast viwango vyao mara nyingi ni bora sana, ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa wazuri katika kucheza. Sasa leo jicho la Engineer Al-Said limemuona bwana Mohamed Zouglana. Wewe unasemaje? Young Africans ni bingwa tena? Mimi ndivyo ambavyo nakwambia hivyo, na niseme tu kwamba Young Africans wataendelea kutawala soka la ndani kwa maana ya ligi
ya ndani ya NBC Premier League kwa sababu wamekuwa bora zaidi katika misimu kadha wa kadha. Yes, tupe comment yako kuhusiana na usajili huu, au unamfahamu vipi Mohamed Zuglana? Eneo la dimba la chini, je, Young Africans ilistahili kupata mtu mwingine zaidi ya Bara Conte, au inatakiwa wapo watu wa kusaidiana? Basi dondosha comment yako hapo, sisi tutakujibu na tutakufanikishia kile ambacho unakitaji. We know what you want, we value your needs.